Tuko hapa na hapo kwenye chanzo hiki ambacho yatoa maji ya moto ya moto. Sasa nitaka niseme hivi ndio vyanzo ambavyo tunasema ile nishati jadidifu renewable energy. Joto ardhi. Na kama ambavyo nimesema nishati ambayo hivi au vyanzo vyetu vingumu ya joto ardhi tunaweza kuzalisha megawatt 5. Kwa mimi kufika hapa ina maana pia tutawaomba wataalamu wetu chini ya TGDC taasisi tanzu ya joto ardhi nchini wafike na hapa ili wakifanyia utafiti na hapa, kwa sababu sasa hivi tunanunua mtambo wa uchorongaji. Serikali imetenga pesa, imeipatia TGDC zaidi ya bilioni 24 na mwaka huu tumetenga bilioni 32 kwa ajili ya mitambo. Nataka tuanze kuchoronga wenyewe. Sasa katika taarifa ambazo tunazo, hii kichanzo katika selu hapa kwa kweli hakijaainishwa. Kuna Ivoi, Kibiti, kuna Utete na maeneo mengine ya Songa na kadhalika. Kwa hiyo nadhani hii ni moja wapo kwamba wataalamu wetu waje waangalie tuone tutatumia fursa gani. Lazima tuzalisha umeme hapa. Kutumia via ya maji haya ambayo kwa kweli tuweka yai tu hapa ndani. Kabisa kabisa.